بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إكيو نوصيك وتري شرنا تانو موز وجماد الآخرة موكو الف موجة من 43 tukiwa katika silsila ya rududu ilmiya, ikiwa leo ni muhadhara wa tatu, walillahi alhamdu wal minna, tukiwa katika hali ya kuziweka sawa shubuhat na kadhalika maneno yanayokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanayotokamana na bwana mmoja anayejulikana kama Yusuf Abdi. Na leo biidhnillahi ta'ala, kama tulivyotangaza, maudhui itakuwa ni albid'atu ashaddu wa aghladhu min alkabair. Bid'a ni khatari na ni mbaya zaidi kuliko maasiya, hata katika madhambi makubwa. Lakini kabla ya kuingia huko, tutaanza na utangulizi kama kawaida, na utangulizi wa leo nitasoma maneno الإمام البربهاري رحمه الله تعالى كتك كتاب شاكي شرح السنة. قال رحمه الله: والأساس الذي تبنى عليه الجماعة هم أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. مسينجي ambao hujengewa juu yake jamaa ya Uislamu ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa rahimahumullahu ajma'in, wa hum ahlus sunnati wal jamaa, na wao ndio ahlus sunnati wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum faqad dhalla wabtada'a. Yoyote ambaye atachukua dini kutokamana na wasiokuwa masahaba, basi huyo amepotea na kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. Wa dalalatu wa ahluha finnar, na upotofu na wapotofu makazi yao ni katika moto wa jahannam waliyadhu billah. Waqala rahimahullah, kisha akasema: wa'lam rahimakallah anna ad-dina innama jaa min qibali llahi tabaraka wa ta'ala. Na hapa pana jambo muhimu sana, jua Allah akurehemu ndugu yangu, kuwa hakika hii dini imekuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yudha ala uqudi rijali wa araihim, hii dini haikuwekewa akili za watu na rai zao. Bimaana sio mimi na wewe tutakavyofikiria ndio itakuwa dini ya Allah. Kwa ikiwa wewe una fikra zako, fikra zako zifuate namna alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Usiwe utatumia akili yako katika kubuni mambo mapya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilmuhu inda Allah, ilmu ya hii dini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyeteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa inda rasulihi, kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
fala tattabi' shay'an bihawaka, basi usifuate chochote kile kwa matamanio ya nafsi yako. Fatamruka min ad-dini fatakhruja min al-islam, sije ukatoka katika uislamu wa qiyadu billah. Fa innahu la hujjata lak, huna hoja katika hilo. Kwa nini? Faqad bayyana rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ummatihi as-sunnah, mtume sallallahu alayhi wasallam tayari amewabainishia umma wake sunna. Wa awdahaha li ashabihi, na akawawekea wazi masahaba wake sunna. Wa humul jamaa, wa humus sawadul a'zam, wa sawadul a'zam al-haq wa ahluhu, na wao ndio jamaa na ndio as-sawadul a'zam ambao ni haki na watu wa haki. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, al-Imam al-Barbahari anuku maneno yake asema, qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى. هنا عذر يوتي يولي أتكيفوات وقطوف أكذنيني وونغوف. ولا في هدى تركه حسبه ضلالة, ولا كتك وونغوف أكواتا أكذنيك ونوقطوف. كونيني هنا عذر, faqad buyinatil umur, mambo yote mtume sallallahu alayhi wasallam ameyaweka wazi. Wa thabatatil hujja wa inqata'a al udhru, hujja mithbutu na udhru umekatika. Wa dhalika anna as sunnata wal jama'ata qad ahkama amra ad din kullihi, sunna imebainisha na kuyaweka wazi mambo ya dini yote yako wazi. وتبين للناس, na watu wamebainikiwa, فعلى الناس الاتباع, basi ni juu ya watu kufuata. Huu ni utangulizi tu, utanguliza kama ukumbusho, sababu maudhuu ya leo itafungamana sana na jambo la kufuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuacha kutia fikra zetu ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala tukataka kuipeleka tunavyotaka sisi. Wama kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim, sisi hatuna khiari, ni wajib kufuata amri ya Allah na ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Baada ya utangulizi huo, insha Allah ta'ala tutaanza muhadhara wetu wa tatu, na naomba clip ya kwanza namba moja ichezwe. Bid'a ni kitu kibaya, bid'a ni kitu kibaya, na naam, bid'a ni kitu kibaya. Lakini amesikia maneno ya mwanachuoni hakuyaelewa yeye. Wanachuoni walisema albid'a min as-salaf, baadhi yao kama Sufyan ath-Thawri alayhi rahmatullah, ashaddu min al-kaba'ir, yani ile bid'a ni mbaya na ni mbaya zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hata dhambi kubwa. Sasa wewe ukisikia wanachuoni wamezungumza haya maneno, nenda soma zaidi upate kuwafahamu kwenye maelezo yao wamaanisha nini, sababu hili neno ni fupi. Ukisema tu bid'a ni mbaya zaidi kuliko kabira, kuliko madhambi makubwa, ni kama umesema heri kuzini, heri uliwati, heri riba kuliko bid'a. Lakini haijatosha, lazima ufahamishe bid'a yoyote. Naam, huyo ni Yusuf Abdi, na ikiwa uliwahi kusikia hii video ninayokusudiwa ni mimi hapa, si mtu mwingine. Hakufahamu, ni mimi hapa ndio kwa hapa, ndio naambiwa mimi sikufahamu. Na sababu kubwa ambayo imempelekea bwana Yusuf Abdi kuzungumza haya maneno ni kwa siku moja hapa mimi nilitoa khutba ya Jumaa
nikazungumza uovu wa bid'a, nikasema maneno makali sana, watu wakaona makali, lakini si wa kwanza mimi kuyasema, yashasemwa na wengi kabla yangu. Ukipima dhambi ya bid'a ya maulidi na dhambi ya mtu kufanya kabira min al-kaba'ir, ukipima uzito wake, dhambi ya maulidi ni kubwa zaidi kuliko mtu kuzini, kuiba, kuua. Nisema hivyo hapo, sio? Mpaka leo mahurafu akiniona barabarani nasema muone yule, muone yule. Lakini nawaambia tena, zungumza kwa mbali, wewe zungumza kwa mbali tu. Sasa hili neno lilienea Mombasa, si Mombasa tu, na Tanzania. Nishasikia klipu nyingi sana wakisema, na mimi nilikuwa natafuta nafasi siku gani nitapata njieleze. Ujamaa kanipa nafasi ya kujieleza. Huyu Yusuf Abdi hapa atetea bid'a kwa kueleza maneno ya salaf kama tutakavyobainisha, kinyume na walivyokusudia wao, na kuwasingizia watu wa haki kutofahamu maneno ya ulama wa salaf. Wakati watu wajishughulisha kuwalingania watu katika kurudi kwa salafu salih, hawaelewi. Yeye aliyeketi kutunga mashairi na nyimbo iwaelewa sana maneno ya salaf, akatupa nasaha kuwa nendeni mkasome, bado hawajasoma vizuri. Na wallahi maneno kama haya tukayatumia sisi tutasikia nini? Siwaona kama anavyosema Sheikh Abu Hashim, tuna damu ya kunguni, sio? Yani lau kama sisi tutasema sasa nendeni mkasome nyinyi, mujtama utatuchukulia sisi kama tufanya nini? Tufanya kiburi. Na ni haki sisi kuambia wao wakasome. Hebu niwaulize swali, mshaona darasa ya kitabu gani nisomeshe Yusuf Abdu? Hata moja? Kama kuna mtu hapa yuwajua ninyoshe mkono, na mimi pia nitafaidika. Wa ana tahaddaituhum wa atahaddahum, mmoja asimame asomeshe alqawaid alarba pekee yake. Kitabu chaweza kusomeshwa kwa siku nne pekee yake, kila siku kaida moja. Wallahi hawawezi, hizbiyun wote, wacha yetu, yeye na wakubwa zake, hawezi kukaa chini wakasomesha. Lakini ghairu taqiyin ya'muru an-nasa bit-tuqa, amrisha watu wakasome na lugha ya madharau, hawakufahamu maneno wanaovioni, naye mwenyewe kumbe hajayapitia kweli yale maneno wanaovioni, kama tutakavyoona inshaallah. Lakini kabla sijaanza tena, nitaomba klipu ya pili pia, maanake zina mafungamano. Tafadhali. Heri yule mwimbaji katikati ya wanawake wacheza uchi, wacheza disco na nyimbo chafu, washikana shikana, heri yule akikuswalisha mfuate kuliko anaimba kasida. Mtu amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wengine wachukua ni kweli maana. Hoja yako, sababu ulama wasema albid'atu ashaddu min alkabir. Ndivyo walivyomaanisha wale. Sasa mimi nawaeleza. Hao maneno wanazuoni waliyazungumza, lakini walivyomaanisha wao, walimaanisha kwanza bid'a kufriyan, bid'a katika masala ya itikadi, bid'a katika masala ambayo ukiyafanya yaweza kukuingiza kwenye ukafiri. Bid'a mfano bid'atul khawarij, aljahmiyya, almu'tazila, masala ya kiimani. Ndipo waliposema kwamba ile bid'a ni mbaya zaidi. Ujue kuna wengine waliyazungumza hayo hata maulidi ilikuwa hayakuna. Kama kuna maneno yaliwachanganya watu ni haya. Nafikiri watu wengi wamechanganyikiwa, hata katika watu wake wakachanganyikiwa sana, mpaka wakawa watu wa klipu kunishambulia mimi kwa kutetea hili jambo. Mmetoa wapi nyinyi kuwa mwimbaji awe ni kila anachokifanya ni afadhali kuliko mwimbaji anashiti? Maneno kama haya yameenea sana.
Mwanzo ukiangalia katika hali ya Yusuf Abdi na mazungumzo anaozungumza, ajaribu kuchukua hisia za watu. Nafikiri mmeupata uslubu. Manake asema yuaimba usiku mbele ya wanawake wako uchi, washikana shikana, mpaka una picha mbele yako hivi, washikana shikana ndani ya mimbara, kwenye mimbari hiyo washikana shikana, wacheza, siofanya nini. Sio mvipi huyo? Ulikuwa yatosha kusema muimbaji tu yeimba usiku, yatosha. Lakini hii, huu ni uslub wa muflis, mtu ambaye hana hujja, ajaribu kuchukua hisia za wale awam maskini, hawaelewi, anyanyua zile hisia zao ili waone lile jambo ni ovu sana kiasi cha kuwa, alafu kisha ataleta masala hapa nitakuja kuyataja, aweza kutaja bid'a fulani kuliko watu kwa mfano kumswalia mtume msikitini wanketi pamoja pamoja, ndio wafanya bid'a, lakini yule atakuwa bora kuliko hao. Sio, umeelewa? Ni uslub wa kubeba hisia za watu ili ionekane kuwa haya madhambi haya ni makubwa zaidi kushinda bid'a. Lakini katika uslubu kama huu, tuasema mwanzo si uslubu wa kihoja na elimu, kisha katika pekua pekua hivi kupitia vitabu nikagundua kitu, kumbe Yusuf Abdi hizi shubha hizi mnazozisikia siku hizi wazitoa, na kama ni uongo aseme mimi ninasema uongo. Wajua siku moja niliona klipu yake, asema watu waingia kwenye Google hivi, we unketi wapikua pikua vitabu na vumbi, lile vumbi la kuingia washikuwa na mafua bure, mara moja tu Google ukiingia hivi kila kitu chaja, sio? Hebu niwaulize jamani, hivi ukiambiwa kuna daktari pale, yule daktari ansoma kwa Google, utakwenda kufanya operation? Mbona kwenye udaktari hamutaki, lakini katika dini mwakubali watu wende kwenye Google kisha wawe mashehe wenu? Kwa nini mwakubali hivyo? Yeye kwa matamshi yake asema mimi sijaipata hiyo klipu, lakini ikhwa wajua iko, nilikuwa naitafuta niwaekee hapo mumsikie wenyewe akisema watu washabofa, watu wanaendelea wako mbali, wao wanketi na jimaktaba, na ni kama sisi yani wenda wazimu tuna maktaba na nini na vitabu. Miskini wallahi, katika hili jambo maskini sana, hafahamu kwa sababu si njia zake talab alilm, aelewi umuhimu wa hizo vitu. Wallahi vitabu mnavyoona, hata vikatoka vitabu milioni vya electronics hizi zile za simu, haiwezi kuisha kazi ya vitabu vya kusoma hivi, haiishi kazi yake, haitaisha, si leo wala si kesho. Labda ifikie wakati kwenye ubongo wa mwanadamu kuweza kutiwa CD hivi kabla vitabu vyote, basi siku hiyo itakuwa yeye wabofa tu, kwenye kichwa chako yaje kitabu uandika, sio? Subiri Yusuf Abdi hiyo ije, alafu ndio utawachezea watu. Huyu bwana, kuna bwana mmoja khurafi sufi quh wa Saudia, msishangae, hata ile nchi ina makhurafi na ina mashia pia, aitwa Abdul Ilahi al-Arfaj. Nimeangalia hivi nikaona maneno yake hayana tofauti na Yusuf Abdu vile vile, akanirahisishia kazi sana. Akumbe ni huyu. Haya, sikilizeni nitayasoma. Abdul Ilahi al-Arfaj ana kitabu chaitwa Mafhumu al-Bid'ah, ndani yake amekusanya shubuhati za ajabu sana, na hizi shubuhati ndio anazitumia Mbaraka Aweso wa Nairobi. Hana pengine pa kwenda, huenda kwenye vitabu vya huyu bwana. Kitabu hiki kimoja, kitabu kichwa chini maguu juu, azungumzia mafhumu albid'a na hakina taarifu ya bid'a. Wewe ushaona bahthi kama hiyo? Yani wewe wazungumzia bid'a na kuanzia mwanzo wa kitabu huzungumzii bid'a nini, kwa sababu akieleza maana yake pale kule mbele atafanya nini? Atajifunga. Kwa hiyo akawaacha hivi hivi tu, yazungumzia bid'a wala haijulikani ni kitu gani katika hicho kitabu. Bandika twende. Asema ubwana katika safha ya 27,
akielezea ndugu zake makhurafi. Wa naqalu mutaallimina ma sami'uhu min ahadi khutaba'i aljum'a, wakamnukulia yeye. Naomba leo kidogo lugha itakuwa kielimu, sababu masala ni kielimu. Wakamnukulia yeye wakiwa wasikia uchungu yale waliyosikia kwa mmoja katika makhatibu ya Ijumaa, almuttabi'ina limanhaji tadhyiqi ma'na albid'a, wanaofuata manhaji ya kudhiki maana ya bid'a. Yani maana ya bid'a wameitia na dhiki, mpaka kila kitu kwao nini ni bid'a alivyopanga yeye. حيث تهجم ذلك الخطيب على من يجتمعون في شهر ربيع الأول بمناسبة المولد النبوي. سمو الخطيب علي شمبولية كولي كولي ولا ونو كسانيك كفاني مولدي كتك موز ربيع الأول لمدارسة سيرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلي كجي كمبوشا سيرة يمتميت محمد صلى الله عليه وسلم سنو نفسه. فقلت لهم يا سمني كوانبيا وما الجديد نني كيبي كيبي كتك هيلو ألم تعتادوا سنويا على سماع كلام عنيف جارح من بعض هؤلاء الإخوة. هذي هم يزويا نيني كلا مواكا كسكيا منينو مكالي يكوميزا كتوكا كوها واندوزيتو يعني والي ونويت موهابيا. Kisha akasema maneno haya, kumbe naambia ni si mimi peke yangu eh. Alam yaqul ahaduhum, je hajasema mmoja wao, innal ladhi yahtafilu bil maulid an nabawi a'zamu ithman mimman yashrabu al khamra wa yasriqu wa yazni wa yaqtulu. Hajasema mmoja wao kuwa mwenye kusherehekea maulidi dhambi yake ni kubwa kuliko mwenye kunywa pombe, mwenye kuiba, mwenye kuzini na kuua. Kisha pale chini pale katika hashi akaandika maneno. Sasa nisikilize hapa. Yusuf Abdu. Hadha al-kalam yasduqu fi al-bid'ah al-i'tiqadiyyah. Hakusema maneno. Niaya sio. Harfaj. Mimi nilikuwa namsikia Sheikh Abu Hashim hapa akisema huyo sufi khurafi. Sasa hii nasema sijikawa tumpeleka mbali. Leo ninahakikisha maneno ya mzee ya kweli. Yule jamani khurafi yule, msimuone wadhihirishia vile. Na kesho nitasoma maneno ya salaf insha Allah taala hapa, niwathibitishie yule jamaa hata akawaambia yeye si khurafi, muongo khurafi yule. Al-Arfa jasema hadha al-kalam yasduqu ala al-bid'ah al-i'tiqadiyya, haya maneno ya kusema kuwa bid'ah ni mbaya kuliko maasiya ni katika bid'ah za itikadi peke yake. كسب الصحابة رضي الله عنهم وتكفيرهم كما كواتوسم صحابة رضي الله عنك وكفريشا وكتكفير الأئمة وصاحب الكبيرة أمبوني وخوارجا وكفريشا ما إمام ونواتون وفني مذان بمكوبوا كإنكار القدر وكنفي الصفات وغيرها كوكانوش قدر كوكانوش صفة زى الله ننجنزو. فإن هذه البدع الاعتقادية أعظم خطرا وأشد ضررا على المسلمين من الكبائر. هذه بدعة زكية اعتقاد هذه مذرا yake ni makubwa zaidi na khatari yake ni kubwa kuliko madhambi makubwa. ولكنه لا يصدق على البدع العملية, lakini haya maneno hayaingii katika bid'a ya vitendo kama vile maulidi, umeona, yatima na mengineyo katika yale unayotaja, hususan idha ikhtalafa fi hukmiha alulama arrasikhuna fi alilm, haswa haswa wakikhtalifiana wanaovioni waliokita mizizi katika ilmu. Ndio yale mnaosikia ikhtilaf zipo, ikhtilaf zipo katoka na mapovu, ikhtilaf zipo. Ndio haya maneno ya al-arfaj, si mmempata vizuri eh, khurafi haya hii shubha. Najua hivi mwaiona ni kubwa, wallahi auha min bait al-ankabut, hamna shubha yote ya maana. Kuifichua hii shubha tutaieleza kwa wajhi mbali mbali. Ya kwanza, yeye mara nyingi uregelea kuwa, sasa hivi mmemsikia amesema kuwa ukiwauliza wameyatua wapi, wasema nani wamesema, wanawavyuoni, sio? Yani wanawavyuoni ndio waliosema kuwa bid'a dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko maasi, na nyinyi mwafuata tu. Je, ni kweli?
haya maneno si kweli. Aliyetuambia sisi kuwa bid'a madhambi yake au dhambi yake ni kubwa kuliko maasiya ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mwana wa chuoni yoyote. Wale wanaovioni wakaeleza maneno hayo ya Mtume sallama kwa maneno yao, lakini wameegemea dalili. Ushahidi uko wapi? Jibu kwa wajhi ambazo tumesema tazitaja, ya kwanza anna al-adilla ash-shar'iyya shaddadat fil bid'i jami'an, dalili za kisheria zimefanya tashdid katika hizi bid'a zote bidun istithna. Walam tufarriq baina al-aqdi wal-amali, haikutafautisha sheria baina ya bid'a ya kiitikadi na bid'a ya kivitendo. Kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam kullu bid'atin dalalah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kila uzushi katika dini ni upotofu. Hauzushi gani ambao si upotofu hapo? Yote ingia ndani. Wa qawlihi wa iyyakum wa muhdathatil umur, bali katika hadithi hii hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha sana kutokana na bid'a. Wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Kwa maneno makali kabisa Mtume sallam akaeleza kuhusu bid'ah. Na katika khutbatul sharral umuri muhdathatuha, mambo ya shari zaidi, sharral umur ni kuzua katika dini. Haya maneno nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika kauli yake Mtume sallam man raghiba an sunnati falaysa minni, hakubagua baina ya sunna hii na ile. Wa hakadha, kwa ukija katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuta kuwa bid'a zimezungumzwa kwa ukali. Fala farqa baina al-umuri al-aqdiyya wal-amaliyya min jihati asli al-ibtida', hakuna tofauti baina ya mambo ya kiitikadi na ya kivitendo katika upande wa asli ya kuzua katika dini ya Allah. Wa in kanat al-bid'u laysat ala darajatin wahida, pamoja na kuwa hizi bid'a zenyewe kwa zenyewe haziko katika daraja moja, bid'a za tofautiana, bal hiya darakatun kulluha muharramatun wa kabira, bid'a ni darakat, yani nyingine ni mbaya zaidi kuliko nyingine, lakini zote nani. Maneno ya Imam Shatibi katika Al-I'tisam asema hakuna bid'a inayotoka katika kabira kuwa ni dhambi katika madhambi makubwa, hata ukaiona ndogo kiasi gani mbele ya macho yako.